imekuwa njia ya kipekee ya kukulia. Nijize ukweni macho na gotea muvivi wangu. Bernard Orina Kenchik Naivasha. Kuna jamaa mwingine hapa anasema su wa kuria komo. Siwezi achia mama kilio juu ya mwanaume. Never. Nikademu anakanaongea mbaya. Nikazuri. Haka munaweza pita nako. Vijana, as long as munaleta vibuyu, munajua vile huwa nafanya hapa. Si mambo ya ufisadi, ati ni hongo, hapana. Hii ni maneno ya kukulia kwenye madhabahu. Elias Barasa. Kama mimi naitwa Elias Barasa kutoka Hachonge Bungoma, na kwambia papo ni ngori unatamani kufanya kuu, lakini wapi, inabidi ukae kaa paka imenyeshewa. Nasalimia Mawego technical students na all servicemen and women of NYS. Anthony Kibisu, mimi hata huwa sisikii vibaya, maana boy mwenyewe ni mulevi chakari na mudemu anaitwa Magi, hata yet ni waibika Royal Tune iko ni hadi tamati. Acha wana. Okay. Haya, kuna jamaa anasema Hakim Chichi, kama mimi na ungesema hata mimi nasikianga kuua mtu bana, inauma sana kitale chepko hiyo iko ndani. M. Akwalu, kama usalimia my ex Lydia Kerito, ameolewa na Kuru, niko Meru na nimeoa bibi ame staki asikie hii maneno. Sometimes tunakutananga na tunasalimiana. Joshua Ntongai, niko mtu wa Meru. Aya, swali la pesa sikoleo ni hili: ni kaunti gani hapa yenye umaarufu mkubwa sana kwa ukuzaji wa majani chai nchini Kenya? Majani chai kitajwa tu mnajua kaunti gani. Machakos ama ni Kericho? Machakos ama ni Kericho? Tuma jibu lako kwa 40013 40013, na hiyo SMS kiwa ni free. Hakuna kitu ambacho unakatwa kwenye airtime yako, hata ikiwa huna airtime bado unaweza kushiriki. Na utakuwa mshindi wa Aya, asante sana. Kama mimi ungesema nadhani hiyo niko nimesoma ya huyu jamaa. Kama mimi naitwa Zablon Esikuri, mimi my ex alinihepa juu sina job, but aliposikia nimepata job anataka kurudi. Bahati mbaya mimi nimepata mwingine, na mimi sitaki maneno mingi. Aya, na mwingine hapa jamaa anasema namna gani? Bado niko katika Twitter. Hesbon Telewa, sina kinyongo kwake sababu ni aliye kuwa ni ex. John Mwanawiro ametweet County 006 Taita Taveta, ndani ya mji wa Voi. Kasonge kasonge hadi kieleweke, tembea Kenya kaka. Asanti Elda we kwenye hiyo kitu ni ukweli, halafu kana slay tu bado. Haya, ongeri onkoma. My ex anaitwa Judy Kwamboka, najua hata kwenye aliolewa. Nikipitia hiyo njia ni najidharau sana, hata sisikiangi kuangalia huko, nasikianga kujinyonga. Balozi wa Molo niko ndani. Pamoja hadi mwisho. Haya, Arsene Mohamed Kenya, lazima ikuume lakini uzoe. Tony Wafula tuned kutoka Shanzu Mombasa, God bless you. JK Jena Kobwa, kama mwonywa, kama mimi nimemiss Aska Nyamwario, uwe naota na yeye kila wiki lakini ashaolewa. Caleb Mamanyi aka Suspect Number 3. Niwaambia kuna jamaa anaweza taja watu yao bwana. Aska Nyamwario, thank you very much. Pale alipo, kama unajua utakuja kuunganisha watu hapa, huyu ni mke wa mtu anatajwa kwa radio. Mimi kama sijiwezi jinyongea mtu. Kuzonga mbele ka ambulance. So wakuria komo. Hizo ni tweets, alafu nitaweza kuangalia kila macho meanika kupitia kwa SMS 2106. Na tunaongea kuhusiana na ni nini hiki ambacho unasikia. Ikiwa unajua ex wako pali ambapo yuko anafanya kazi, au wakati mwingine mnakutana na yeye na mtu yake, aidha labda awe ni mpenzi wake wa sasa, ama aliyemuoa, ama sasa aliyeoa. Hata kiwa ni bwana aliyeoa nani? Ano mama, tunaangalia usiku wa leo. Swali la pesa usiku wa leo ni hili: mboga sana, ni kaunti gani hapa yenye umaarufu mkubwa sana kwa ukuzaji wa majani chai?
ni kaunti gani hapa yenye umaarufu mkubwa? Hii ndio sehemu yetu ya mwisho kujipatia habari motomoto na breaking news, na usije ukazubazuba wakati habari jamaa wanapeana na kupashana watu vitu. Jisajili kwa kutuma neno news kwa 22200 news kwa tototo 00. Ekasiba Shadrack wa Olepito, Kelvin Okelo Otoro, Nancy Ihaji wa Bahrain. Hawa ni jamaa wametuita ambao nitasoma yao baadaye. Lakini kwanza nisome hii. Kamao, mimi ex wangu namuona kila day, akiniona anasema hata wahi nisahau. Kelvin Okelo Otoro, nyinyi mwatfamu chunguzwe sana sana. Shadrack wa Olepito, Kamao hata siezi kasirika juu alikuwa wangu, saa hata akitemea na mume wake sina shida hata kidogo, tena lazima niwasalimie kwa nguvu sana, nikikutana na wao kwa njia lazima nitumie hiyo chance ku hand over kirasmi kabisa. Kama unitamaa kiatu yako dada Nancy Haji wa Bahrain, huyu jamaa sema nini? Kama mimi wangu ako hapa Kibera Nairobi, kila day namuona na bwana yake, wakiniona ananicheka sana na kunigotea na mzee wake hapo, mpaka naona Kelvin Okelo Otoro washindwe kabisa, hata hakuna pali wanaenda. Dominic Mwamu, kama ex wangu tukikutana nao na mtu wake tunasalimiana vizuri, hamna haja ya kujijengea ubaya, lakini kuna moja alinitoroka na blanket yangu kama nimeenda kwa ex mwingine huko Awasi Kisumu, hiyo blanket atarudisha. Gayo Joseph Chepkoi, Kaboriot Mlima Elgon Ecolot, Nixon Simiu, nasikianga kuend na kumkuta huyo jamaa, ni muambia weakness is a damn, but nakosa hiyo courage, nisaidie ni. Haya wala. Lida Nzakayo, kama mie kisangu tukosana nae, alafu tukachana, ata nasikia siku hizi, amewa msichana, wa huko kwetu nyumbani, najua pahali wanaishi, lakini mimi sitakange kupitia hiyo njia, nadhani kuwa nimesoma hie. Ronald Kim Moja, my ex Ruth Jepto, nasikia aliolewa na muganga. Acheni wivu wala. Ukirudi nyumbani niletee dawa, niko Kimunai Marakwet. Hai. Eliab Kipsang, my ex wangu alioleka Mlima Elgo, najua hadi mzee wake, lakini sina haja, najua hiyo ni Japan used car. Ila mwambia. Eliab Kipsang kutoka Nangi. Oh, seriously. Hii ni watu mwala. Mutaongea na mna hiyo au utamabadilisha. Munajua naweza simamisha hii kivindi. Unajua hivyo? Ni ile story niliwaambia ya Isaac Ruto, alikuwa governor wa Bomet wakati ule. Mkutano wa mao makamu wa rais, deputy president, naibu, alikuwa hapo. Na mkutano ni wa naibu wa rais. Naibu wa rais akiwa mkutano, mkutano ni yake. Hata rais akiwa hako, atakiwa ilikuwa yako, rais aingie, sasa mkutano ni ya rais. Sasa vijana wakaanza kupiga makelele hapo, sikini siasa kidogo kidogo hapo Bomet Stadium. Aiza Karuto wakasimama akawaambia, mukiendelea na hiyo mnasema hapo nye vijana, hii mkutano nitasema ikwishe. Hey, ikwishe aje. Naibu wa rais aliposimama akasema, ati nimesikia unasema unaweza simamisha mkutano, kwa nini yako hii? Wewe usilete hiyo maneno hapa. Najua very deputy anaongea. Usitulete hiyo maneno hapa. Ukusimamishe mkutano, usimamishe namna gani? Nawe Kamau, kibidi uwezi simamisha hata tukiongea mbaya. Hii kibidi si yako, ni yetu. Na ni kweli, by the way, it's true. Haya, swali tu wake tawasalimia na kupita tu juu hizi vitu ni za kupitwa na wakati. Xavier mmoja wa Busia. Muhimu wangu nilikutana na yeye, nikamwambia aki alioleka na ndugu yangu ni Trone Kibeto wa Mlima Elgona. Mimi kama niko na girlfriend mwenye sikuwa na mimi, kama angeolekea na mtu mwingine kando na mimi, sasa anashangaza akija akaoleka karibu na kwetu. Mimi ni Juma Edu. Kama mbona usomi text zangu, mimi bibi kwangu kulikuja. Jamaa leo mnaanika aje, seriously. Kama mimi ni shabiki wako na kupenda, taja huyo Daily Finn
ame ne ame da, lakini ame nimepata mwingine mwenye anajali hata niko na yeye sai. Anikeni vizuri. Iweze kusomeka sasa, hizo ni SMS kupitia 2106. Kama we hujui vile inauma, mi niko na wivu mbaya. Heri apitie huko mbali nami, lakini mi sitaki kuona yeye wakiwa wameshikana makono. Sestina Mutindi, aya, huyo anafurahi tu. Hilary Ogato, ex wangu anaitwa Jennifer Mora, sahi anauza ndizi kando ya barabara daraja mbili. Nikimuona huwa nafeel vibaya sana. Si muongee naye wewe ni nini? Ama ushao eh? Kama umeshika sana show na kuna kupata vizuri sana, salimia watu wote wanaosikiza, waambie wawe na usiku mwanana. Karanja just fort eh? Aya, si lazima uwe na simu nyingi sana. Okay, kuweza kulipa deni, bills, kununua airtime, hiyo kutuma pesa. Tumia hii huduma *487#. *487#. Kuni kupitia mtandao wote ule, na ni rahisi sana na ni haraka, na pia unaweza kuiamini, ni salama sana. Okay.